Umenistua kweli yani. Nimesha kwambia ukitaka kuja unanipa taarifa, lakini sijui kwa nini umekuja bila taarifa. Haya mkuta nimetoka. Aisha. Wewe Aisha. Amka bana, nenda kanija leo mzee wangu kazini. Aisha. Wewe Aisha. Aisha. Acha masiara yako bana. Mimi ndio ndo kanija leo mzee wangu kazini mzee wangu. Mbona usikia kimi? Usifanyie hivyo bana, muda wangu wa kazi umeshafika. Aisha. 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 Oh, Aisha. Aisha. Acha masiara yako bana. Aisha. Aisha. Kuuliza kwa nini? Kwa nini umekuja kwangu bila taarifa? Haya, wewe unatarajia mimi nikupeleke wapi sasa? Nenda kupia ajira jamani. Aisha. Aisha. Wewe Aisha. Aisha, sasa utapasia na Aisha. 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 Kafazata umekuja, maana nguo sielewi nafanya nini kakaangu. Wewe vipi? Mbona tusikane kwenye simu kama hivyo? Unajua nimekuja wangu. Njia nzima naonekana mimi kama chizi. Unajua kaka, mimi nikaa nalala, naamka, naenda nakuja na hebu tulia bwana. Umeua? Kaka ya Mungu, kaka mimi sijaua ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimelala. Niliamka na mkuta tu pale kalala ndugu yangu. Acha Mungu mimi sihusiki na jambo lolote. Nasijui kinachoendelea ndugu yangu. Naomba nisaidie. Sasa sikia, fungo mwanangu. Hapa inabidi tufanye kitu kwa haraka. Mama, shao. Maraba baba. Bibi, mbona kama sura zenu zimenyong'onyea kama watu wenye msiba? Dada yako Aisha toka alipotoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Na sio kawaida yake. Ah, kweli watu wakikosa kazi za kufanya, wanaamua kujiajiri uzuri. Mimi niko ndani huko mama wangu. Thank you.
Leo siamini kama ni wewe umefanya mimi nipate raha mawazo kichwani. Mimi simaanishi kuwa sikupendi ila tafadhali naomba nikuoe kabla hujasema hicho unachotaka kusema. Zeni, ukipata majibu ya maombi yangu niletee na kitu cha msingi sana cha kunielezea. Potelea pote. Bahati nzuri hakuna mtu aliyetuona. Ngoja tu nifanye maamuzi kama mtoto wa kiume. Pasi na kumuwaza. Mawazo kichwani. Nilidhani nimependa nisipopendwa. Kumbe si utani. Kadhamiria kabisa tuishi milele. Yani raha jamani. Ameridhia nikifa nisikwe naye. Pepo la kuachana. Nishindwe tena kabisa kwa jina la Yesu. Mana tumezoeana. Alipimiki kwa mzani ni penzi letu. Zena, dada yako bado hajarudi? Mama, siku ya pili sasa. Mama, wakati unaenda uani umeniuliza swali hilo hilo nikakujibu hajarudi. Mara hii umeshasahau? Sawa, mdogo wako yupo wapi? Katoka sasa hivi, sijui ameenda wapi. Si unajua mama mwanao kwa kuzurura. Oho, Tito. Nani? Unajua umguri kwa ni wa kwako? Hata mimi pia nilisema siwezi kuondoka pasipo kupitia kwako. Haya, umeanza lini kwenda kazini na mabegi ya nguo? Mau, kila muda nahisi kile nilichokifanya kwangu mimi ni dhambi. Nimejaribu kuzifuta hizo kumbukumbu lakini nashindwa. Yaani nashindwa kabisa kumsahau Aisha. Na najihisi mimi ndio chanzo cha kifo chake. Sitaki kuniambia unarudi mkoani. Sina jinsi. Lazima iwe hivyo ili kuzifuta hizi kumbukumbu. Maana kila nikijaribu kuelewa
Mimi sikukatazi. Na vipi kuhusu kazi? Maana zimebaki siku chache tu za mshahara. Hakuna utamu wa pesa kama hauna amani. Na kama kitokea tukaonana, mimi naomba Mungu tuonane tena. Sasa. Leo siamini kama ni wewe umefanya mimi nipate raha. Mawazo kichwani, nilidhani nimependa nisipopendwa. Kumbe si utani. Kadhamiria kabisa tuishi milele. Raha jamani. Ameridhia nikifa nisikwe naye. Pepo la kuachana. Nishindwe tena kabisa kwa jina la Yesu. Maana tumezoeana. Alipimiki kwa mzani. Mbona mabegi kaka, vipi kuna heli? Yeah, nipo na safari leo. Na vipi wewe, mbona mapema yote, unaelekea wapi? Mimi nipo tu. Unajua leo dada yangu siku ya pili hajarudi nyumbani. Unataka kuniambia kwamba wewe una dada yako? Hii kaka. Wewe unafahamu dada yangu mimi? Hapana. Mimi nakufahamu wewe na yule mdogo wako. Au yule mdogo wako ndo aliyepotea? Hapana, sisi watoto tuko wanne. Kwanza kaka, wa pili dada, anapata mimi. Yule ni wa mwisho. Wala hata nisingekwambia, maana huyo dada yako mimi hata simfahamu. Sawa kaka. Safari njema. Japo nitakosa ndugu akuniungia. Na mdogo wangu bana, usijali ndugu yangu. Nitakuongea kidogo nilicho nacho hiki kwa sababu kama unafujua mambo ya nauli, matiketi, manini, safari zenyewe za ghafla hizi. Hii hapa mdogo wangu. Shukuru sana. Mungu akubariki. Na kuombea uko uendako afike salama. Usiwaze. Tuko pamoja. Ina maana unifahamu? Samani dada, kwani unaongea na mimi? Ndiyo. Kwani wewe unanifahamu mimi? Unaitwa Titu. Hakuna nafsi ya mtu inayolizika kama hujastiri vizuri. Sijakuelewa unamaanisha nini? Na halafu isitoshe, sijajua wewe ni nani. Aisha. Kiso, hauwezi kunikimbia mimi. Ukihitaji kujua ukweli wa kifo changu, basi nifuate. Fanya mimi nipate raha. Mawazo kichwani, nilidhani nimependa nisipopendwa. Kumbe si utani. Kadhamiria kabisa tuishi milele. Yani raha jamani. Ameridhia nikifa nisikwe naye. Pepo la kuachana. Nishindwe tena kabisa kwa jina la Yesu.